Yeah, whoa, yeah, yeah, ay. Whoa, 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 ay. Whoa, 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 ay. Check, whoa, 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 check, ay, yeah. Suspended as stories of five star food, serve your mother saba. Yo jello me dunga nimbaya, kwani yo mali ya ulaya, ay. Urapa na same experience, studio menge mara saba, ay. Kijana wa pampa, sadi kahawa na kunyanga Starbucks, ay. Nijifanya na kati wa marabu, kume mime kujisha watu. Alikuja kwa gameri, ala medunga tijezi ya baka, ay. Kuna timely date, dema likuwa nazitoka kwa bubblers, ay. Timely kwa nga na cheesy, ngeosa likuwa nazirusha vibaya, ay. Wanasema timi chipukizi, bile yo story ya kipancha. Amna kuchifanya, kami yo pichi na nyoka vibaya, ay. Alisema na kinanga kilo na kumbo yo buwa na kiwanda. Then, after you make up mepaka, naje yo beo na kanga di manga. Oh, wow, wow, ay. Wow, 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 ay. Wow, wow, wow. Bado merudi na bado mindo ni tambuzi. Aldai nipigio paka kwa parking. Kaini Lilian Muli. Unadai nimekoka kwa shadow. Na wendo bado Lilianga kivuli. Alishanza kubonga vibaya na kupigio mbata. Ah, stupid. Kudate dem lami ni hard. Ungeosa likame ni scooty. Aldai ni kule mayai. Napigo the juice na hoa subuhi juu. Ana fifth fitness channel alianza juzi, eh. Ana fifth thickness. Daktari li mjenga vizuri. Ay, wow. Wow, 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 ay. Wow, wow, wow. Yeah, wow, wow, wow.